Wacha kunilalia. Na nani nimekwambia acha kusoma? Wende huko kuna saa, wende huko nyuma. Alipo mama ndio wewe. Sasa kwa mama umepea na laptop. Si ndio anasoma na dawa mimi. Miguu zikazimetolewa ngozi yake hapa hivi karibu na tumbo zikazimetolewa. And if it's not fit, that talk is she like what you can see. Fit got into Hanga Shilly Sangapi. Yes. Sam, kabla uende shule usome na bidii uko unaendesha hello play. Kwa nini unapenda? Ni sijui. Kama jamii kaliti. Ni atashi. Ah, alikuwa anaumwa na kichwa. Umepona? Hapana. Unapona? Umekula dawa? Dadi akupatazi dawa. Dadi si dawa zake za kichwa zilisha. Anakulanga chest kwa vile ya kutuliza kozi. Hiyo. Jana mbona mkenda shule? Jana. Mi jana Sam yeye alikuwa anaenda lakini Sam kabla kwe aende akwenda si tulikuwa tumeambiwa tusiende njoo walimu alikuwa anaenda ge ya mtu kibaki kwa darasa tutafunzwa na nani sasa tukaambiwa sio walimu mchezo mpaka pale stadium bwana mimi amwambia muende kumcheza dadi alikuwa ananiambia atanipeleka lakini hakupata masaa. Ni kama kutoka hapa kilomita, unatembea mpaka unafika Nairobi. Huyo. Mama mwingine anaitwa. Mama kwa anaitwaje? Sharon. Anaishi kwa hiyo? Anaishi pale kwa kadogo anaitwa Sharon. Kadogo kwa nani? Kwa kandoko. Kala kana maenda baba. Hapana. Mimi mdomo.
nyingine pale maji ilikuwa dogo.